Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Karibu tena katika siku nyingine na wakati mwingine kwa mwendelezo wa kipindi chetu, kipindi ambacho kinakujia kwa udhamini wa Mnuko Global Visa Consultant, ambao sio tu washauri wako lakini vile vile ni wasaidizi wako ikiwa katika siku za usoni unakusudia kuelekea katika nchi za ughaibuni, nchi kama za Canada, Uingereza, nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na Australia. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba zilizoko chini ya tangazo kwa msaada, ushauri pamoja na mwongozo. Tukielekea katika uchambuzi wetu wa leo, bila shaka mvutano baina ya nchi ya Iran na nchi ya Marekani umeendelea kuchukua taswira mpya kila uchao, na hii inaweza ikapimwa kwa kutazama mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea kuhusiana na mgogoro husika. Jambo la kwanza ni hatua ya nchi ya Iran kuonekana inagomea usitishaji wa mapigano, kwa kuzingatia kwamba katika siku kadhaa nyuma palikuwa na pendekezo la usitishaji wa mapigano kwa takriban siku 10, jambo ambalo linaonekana kwamba halijaweza kufanya kazi. Lakini vile vile kutokana na safari ya hivi karibuni ya takriban tarehe 23 ya waziri mkuu wa nchi ya Iraq Ali Al-Zaidi kuelekea katika nchi ya Iran, palikuwa kuna mambo mengi ambayo yamekusanyika ndani yake kimahusiano, lakini ujumbe mama hasa inaonekana ni kuhusiana na ujumbe kutoka katika nchi ya Marekani kuhusiana na swala la uwezekano wa usitishaji wa mapigano. Inawezekana halikuwa ni direct, lakini hasa ujumbe wa Ali Al-Zaidi kuelekea katika nchi ya Iran inaonekana hasa message ni kuhusiana na swala la usitishaji wa mapigano, jambo ambalo linaonekana kwamba nchi ya Iran imekuwa ikilikataa kwa hivi sasa, na jumbe ambazo zimekuwa zikitumwa na makamanda kutoka katika nchi ya au jeshi la IRGC kwa ujumla limekuwa likizungumza wazi kabisa kwamba hivi sasa swala la usitishaji wa mapigano maana yake ni jambo ambalo haliwezekani, kwa kuzingatia kwamba tekniki ambayo imekuwa ikitumika na nchi ya Marekani ni kwamba usitishaji wa mapigano imekuwa ni fursa ya Marekani kuweza kujipanga zaidi au kuleta silaha zaidi katika eneo la Mashariki ya Kati ili kuweza kuendeleza zaidi mgogoro. Katika mazingira namna hiyo, maana yake inaonekana kwamba ni mazingira ambayo yamekuwa yakipingwa na jeshi au na nchi ya Iran mpaka pale itakapofikia kwamba kuna uwezekano wa usitishaji wa mapigano wa kudumu na sio wa muda mfupi. Hii ni hali ya kwanza ambayo imekuwa ikijitokeza kwa hivi sasa. Lakini jambo la pili, katika hali hiyo hiyo, maana yake inawezekana ikasadifu ya kwamba Iran wanaamini kwamba wapo katika position nzuri, na ndio maana kwao swala la usitishaji wa mapigano wanalichukulia kama ni sehemu ya option. Lakini katika upande mwingine inawezekana kwamba Marekani wanaona madhara ya kuendelea kwa mgogoro huu, na hii ni kutokana na kwamba bei za mafuta katika soko la dunia zimeendelea kupanda, na hali ya kuwa katika siku za nyuma jitihada au msimamo wa nchi ya Marekani baada ya kusukumwa na wale wasuluhishi kama nchi ya Pakistan, maana yake msimamo wake wa kukubaliana na usitishaji wa mapigano baina yake na nchi ya Iran ulikuwa umesaidia kwa kiwango fulani kuweza kupunguza zile bei za mafuta ambazo zilikuwa zinaendelea kukua katika soko la dunia. Kwa hivyo katika mazingira namna hiyo ni kwamba mpaka sasa hivi kinachoonekana ni wazi kabisa kwamba nchi ya Iran wao wanaamini kupitia hiki ambacho kinaendelea sasa hivi na msimamo wao waliokuwa nao hivi sasa, maana yake unawezekana ukawapa fursa nzuri ya kuwa na kadi nzuri wanapokuja kuingia katika makubaliano na nchi ya Marekani, kwa kuzingatia kwamba mpaka sasa hivi kinachoonekana ni kwamba Iran wao ndio wana nafasi ya kuamua bei za mafuta ziweze kupanda au bei za mafuta ziweze kushuka na sio nchi ya Marekani. Na ndio maana hivi sasa kinachoonekana kutokana na msimamo wa nchi ya Marekani na msimamo wa nchi wa kundi kama la Houthi, maana yake umepelekea bei katika soko la dunia imekuwa ikiongezeka kila uchao. Hii ni hali ya kwanza ambayo tumekuwa tukiona kwa hivi sasa, inatokana na upande mmoja kugomea kusitisha mapigano. Lakini hali ya pili ambayo imekuwa ikiendelea ni namna gani kwamba kila upande mmoja umekuwa ukitengeneza mlinganyo mpya. Nchi ya Marekani imetangaza kwamba kwa hivi sasa mashambulizi yote ya nchi ya Iran dhidi ya meli ambazo zinaingia katika mlango bahari wa Hormuz, meli hizo zitafidiwa kutokana na mali za nchi ya Iran ambazo zimekuwa zikizuiliwa katika nchi tofauti tofauti kutokana na vikwazo vya nchi ya Marekani. Lakini katika mazingira hayo hayo vile vile nchi ya Iran na yenyewe imetangaza
kwamba shambulizi lolote la nchi ya Marekani ambalo litakuwa limeelekezwa moja kwa moja katika nchi ya Iran kiasi cha kupelekea raia wa nchi ya Iran kufariki, maanake hapata kuwa na majibu kutoka katika nchi ya Iran isipokuwa kushambulia katika senta ambazo wanaamini kwamba wanajeshi wa nchi ya Marekani wapo. Kwa hivyo kifo cha raia mmoja wa nchi ya Iran maanake kitajibiwa na kifo cha askari mmoja wa nchi ya Marekani. Katika mazingira namna hiyo, maanake ni ishara ya wazi ya kwamba grade ya target ya nchi ya Iran maanake itakuwa imepandishwa kama ilivyokuwa grade ya nchi ya Marekani, kwamba Marekani kwa hivi sasa ukitazama nature ya mashambulizi yao, licha ya kuwa katika siku za nyuma walikuwa wakishambulia katika baadhi ya zile asset za kijeshi, lakini mashambulizi yalipanda katika grade yakaelekea katika kushambulia katika sehemu za miundombinu, na ndio maana ilionekana katika sehemu za madaraja kulikuwa kuna aina ya mashambulizi. Lakini kwa hivi sasa inaonekana kwamba nature ya mashambulizi yake imekuwa ikienda mpaka katika sehemu za biashara ambazo sio kubwa za kiwango hicho, lakini imekuwa ikiripotiwa katika baadhi ya senta kama za Yazdi au katika baadhi ya senta zingine kama za Anzal kule upande wa kaskazini mwa nchi ya Iran, na maeneo mengine imekuwa ikiripotiwa aina ya mashambulizi ya namna hiyo. Maana yake ni kuonyesha kwamba ile grade ya mashambulizi ya nchi ya Marekani imekuwa ikipanda. Halikadhalika kwa msimamo wa nchi ya Iran wa hivi sasa, inaonekana kwamba grade ya target yake imekuwa ikiongezeka kiasi ambacho kwa hivi sasa imetangaza wazi kwamba swala la raia wa nchi ya Marekani, kwa maana kwamba wale wanajeshi wa nchi ya Marekani, iwapo watakuwa wamefariki katika mashambulizi ya nchi ya Iran, haitozingatiwa kwamba ilikuwa ni sehemu ya bahati mbaya, labda wao walikuwa wakitarget tu katika asset za kawaida, bali kutarget sehemu ambayo wanapatikana wale wanajeshi wa nchi ya Marekani ni moja katika malengo ya hivi sasa ya nchi ya Iran, ili kuhakikisha kwamba inakuwa ni sehemu ya kulipa kisasi kwa raia wa nchi ya Iran watakaokuwa wamefariki kutokana na mashambulizi ya nchi ya Marekani. Hii ni taswira nyingine, lakini taswira mpya nyingine ambayo imeongezeka kwa hivi sasa ni kuongezeka kwa players wengine. Katika siku za nyuma tuliona kwamba kundi la Houthi liliongezeka katika mgogoro huu, hali ya kuwa katika siku za nyuma ilikuwa ni kama kundi ambalo limelala, lakini baada ya kutangaza equation mpya ya kuhusiana na sehemu ya Bab al-Mandab, na hasa ikihusu zaidi nchi ya Saudi Arabia, manake tuliona ni ushiriki mpya umeongezeka katika mgogoro husika kiasi ambacho umechangia vile vile katika kupanda bei za mafuta, kwa kuzingatia kwamba nchi ya Saudi Arabia ni moja katika supplier wakubwa wa mafuta. Baada ya kuonekana kuna mgogoro katika mlango bahari wa Hormuz, maana yake ilihamisha nguvu zake kubwa katika bandari ya Yanbu katika upande wa magharibi mwa nchi ya Saudi Arabia, na njia ilikuwa ni nyepesi kutokea katika upande wa Red Sea au Bahari Nyekundu kupita katika sehemu ya Bab al-Mandab kuingia katika sehemu ya Arabian Sea kuelekea katika mlango bahari wa Malaka na kuelekea katika nchi za Asia. Ilikuwa ni hesabu ambayo ni nyepesi, lakini kutokana na kufungwa kwa sehemu ya Bab al-Mandab, maana yake sasa hivi hesabu ya nchi ya Saudi Arabia ni lazima mapito yake yapite katika mlango katika mfereji wa Suez Canal, ipite katika mlango bahari wa Gibraltar, izunguke upande wa kusini mwa Afrika katika rasi ya Tumaini Jema, na kisha baada ya kuelekea katika upande wa Asia, ambao kwa namna yote ni kwamba gharama ni lazima iongezeke, na inaongezeka kwa sababu kwanza ya roots, lakini vile vile kupitia gharama zinazoongezeka kupitia zile kampuni za insurance. Kwa hivyo katika mazingira namna hii tunaona kwamba Houthi iliongezeka kama ni player mpya, lakini hivi sasa maana yake kuna player mwingine ameongezeka ambaye ni nchi ya Uingereza. Nchi ya Uingereza katika kipindi cha utawala wa waziri mkuu aliondoka madarakani Keir Starmer, msimamo wake ulikuwa wazi kwamba wenyewe hawawezi kushiriki katika mgogoro husika, bali ushiriki wao ni kwa namna ya kuzuia mashambulizi ya nchi ya Iran yasiweze kuleta madhara katika sehemu za maslahi ya nchi ya Uingereza pamoja na washirika katika eneo la Mashariki ya Kati. Lakini kwa kuingia kwa waziri mkuu mpya Andy Burnham, msimamo wake umekuwa uko wazi ya kwamba bezi za nchi ya Uingereza zinaweza kutumika katika kufanya mashambulizi dhidi ya nchi ya Iran, kwa maana kwamba ndege za nchi ya Marekani zinaweza kutua katika sehemu za bezi za nchi ya Uingereza. Lakini kinachoonekana kwa taarifa zilizokuwa wazi, baadhi ya ndege ikiwemo kama B1 zimekuwa zikishuka katika sehemu ya Akrotiri katika nchi ya Cyprus, kwa kuzingatia kwamba jeshi au ile nchi ya Uingereza maana yake ina bezi mbili takriban katika nchi ya Cyprus. Kuna bezi ya Akrotiri na kuna bezi ya Dhakelia. Kwa hiyo bezi ya Akrotiri inaonekana kwamba kuna ndege zimekuwa zikitoka katika bezi husika kuja kufanya mashambulizi ndani ya nchi ya Iran. Katika mazingira namna hiyo, maana yake ni kwamba ile scope au ile uwanda wa mgogoro husika, maana yake ni kwamba hauna muda mrefu isipokuwa utakuwa umeongezeka
kwa kiwango kikubwa. Itakuwa imeongezeka upana wake kwa kuzingatia kwamba nchi ya Cyprus ipo katika bara la Ulaya. Katika mazingira namna hiyo, maana yake ni kwamba umbali kutoka Cyprus mpaka sehemu kama ya Israel, kwa maana ya kwamba nakusudia maeneo ya Lebanon, upande wa kusini mwa Lebanon ambao inapatikana kundi kama la Hezbollah, maana yake ni kwamba kundi la Hezbollah lina uwezo wa kushambulia katika sehemu ya Cyprus. Hii ni jambo la kwanza. Lakini ukiachilia mbali uwezo wa kundi kama la Hezbollah kushambulia katika sehemu ya Cyprus kwa maslahi ya nchi ya Iran, maana yake ni kwamba Iran yenyewe vile vile ina uwezo wa kufanya mashambulizi yakafika katika sehemu kama za Cyprus. Hili ni jambo ambalo iwapo litatokea, aidha kwa kundi kama la Hezbollah kushambulia sehemu ya Cyprus au kwa Iran wenyewe kushambulia sehemu ya Cyprus, ambapo kuna interest za nchi ya Uingereza na ambazo zinatumika na nchi ya Marekani kushambulia katika nchi ya Iran, maana yake ni kwamba mgogoro utakuwa umetanuka kutoka katika sehemu ya Mashariki ya Kati, maana yake umefika mpaka katika sehemu ya mashariki mwa bahari ya Mediterranean, hasa katika maeneo ambayo ni seleka vivini maeneo ya Ulaya. Lakini ukiachilia mbali hapo, maana yake ni kwamba tunachokitarajia mbele, kuna uwezekano mkubwa Marekani wakaanza kutumia bezi kama ya Diego Garcia. Kitendo cha kutumia bezi ya Diego Garcia, matokeo yake ni kwamba Iran wana uwezo vile vile wa kushambulia katika sehemu ya bezi kama ya Diego Garcia, kwa kuzingatia kwamba Uingereza wana sehemu ya bezi katika sehemu ya Diego Garcia, na kwa muda mrefu Marekani walikuwa wakitumia bezi husika. Katika mazingira namna hiyo, maana yake ni kwamba kwa kuzingatia nchi ya Iran ina silaha kama Khorramshahr 4 ambazo zinaonekana kwamba zinaweza kufika katika sehemu ya Diego Garcia, au sehemu kama zile Shahid 136 au Shahidi 149 ni aina ya drone ambazo zinaweza zikaenda umbali wa kufika katika sehemu kama ya Diego Garcia. Maana yake ni kwamba yote inaweza ikaleta tafsiri ya kwamba mgogoro, kuna nafasi kubwa inawezekana katika siku za usoni ukatanuka kiwango cha kutoka katika mipaka ya eneo la Mashariki ya Kati, kutokana na kuongezeka kwa player mwingine ambaye ni nchi ya Uingereza. Kwa hivyo huu ni muonekano ambao unaashiria wazi kabisa kwamba ile mgogoro baina ya nchi ya Iran na nchi ya Marekani umeanza kuchukua taswira mpya. Achilia mbali kwamba ile hali ya kawaida imekuwa ikiendelea, ambayo vile vile inaweza ikatupa structure ya tofauti. Kwa mfano, ukiangalia mashambulizi kama ya nchi ya Marekani yamekuwa yanaonekana kwamba yakikariri katika maeneo ambayo yamezoeleka, maeneo kama ya Bandar Abbas, katika sehemu kama za Siriki, sehemu katika kisiwa kama cha Kashmir, ambao kwa kiwango kikubwa yanaonekana yapo katika jimbo la Hormuzgan province, lakini vile vile katika maeneo kama ya Bushehr, katika maeneo kama ya Ahvaz au kule Khuzestan, mashambulizi yamekuwa yakifanyika. Lakini nchi ya Marekani hivi sasa inaonekana imeanza kwenda mbali zaidi, na hasa kwa kuzingatia kwamba kuna mashambulizi yamefanyika katika sehemu kama ya Yazdi, ambayo Yazdi inapatikana katikati ya nchi ya Iran, maana yake ni umbali mrefu zaidi. Ilipoonekana kwamba kuna sehemu ya maslahi ambayo yana umuhimu kwa nchi ya Marekani kuweza kuyafikia, inaonekana kwamba nchi ya Marekani imefanya mashambulizi katika sehemu ya Yazdi. Lakini vile vile nchi ya Marekani imefanya mashambulizi katika bandari ya Anzal ambayo inapatikana upande wa kaskazini mwa nchi ya Iran, kwa maana ya kwamba ni bandari ambayo inapatikana katika bahari ya Caspian. Maana yake kutarget katika sehemu kama katika bandari ya Anzal, maana yake Marekani kwa hivi sasa inaonekana sehemu ya mashambulizi yake yamekuwa yakienda mbali zaidi, na ndio maana kwamba inaonekana maeneo kama ya Yazdi imefikiwa, maeneo kama ya Anzal, katika bandari kama ya Anzal imefikiwa, katika maeneo kama ya Isfahan ambayo inaonekana yako ndani kidogo yameweza kufikiwa, katika maeneo kama ya Khurramabad ambayo inaonekana yako juu ya sehemu kama ya Khuzestan yameweza kufikiwa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba nchi ya Marekani imekuwa ikitanua sehemu ya mashambulizi yake, na licha ya kuwa zile target vile vile zimekuwa zikianza sasa hivi kubadilika, kiasi ambacho kuna sehemu, kwa mfano katika sehemu kama ya mji kama Khuzestan, sehemu ambazo zimeshambuliwa zinaonekana kama ni sehemu za uzalishaji wa mafuta. Lakini vile vile ukiachilia mbali kushambulia katika sehemu za uzalishaji wa mafuta, hata baadhi ya sehemu za biashara inaonekana kwamba kwa hivi sasa zimekuwa zikiguswa na mashambulizi ya nchi ya Marekani. Lakini katika upande wa mashambulizi ya nchi ya Iran yanaonekana kwamba yamekuwa yakikariri katika maeneo ambayo yamezoeleka. Maanake kwanza katika nchi kama ya Kuwait, katika bezi kama za Camp Beering,
kuna mashambulizi yamefanyika, lakini vile vile katika maeneo kama ya Ali Salib Base kuna mashambulizi yamefanyika. Ukienda katika sehemu kama za Bahrain kuna mashambulizi yamefanyika, katika sehemu kama 50 Fleet Base au katika sehemu kama za Sheikh Isa. Ukienda katika sehemu kama za Jordan mashambulizi yamekuwa yakiendelea kufanyika, ambayo lengo kwa upande wa nchi ya Iran, lengo mama linabaki ni lile lile, kuhakikisha kwamba bezi za nchi ya Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati zinapoteza uhai wake. Na ndio maana inaonekana kwamba katika bezi ambazo ni muhimu na zimekuwa zina matumizi ya muda mrefu kama ya Al Udeid ambayo inapatikana katika nchi ya Qatar, ambayo ndio bezi ilikuwa bezi kubwa zaidi ya nchi ya Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati, ambayo inatake control ya eneo lote la Mashariki ya Kati mpaka kwenda katika baadhi ya maeneo ya upande wa katikati ya Asia. Inaonekana kwa sasa hivi ni kwamba ndege zimeweza kuondoka katika eneo husika, ni kama ile sehemu ya bezi imebaki kwamba iko tupu. Yote maana yake ni kwamba inatokana na sehemu ya mashambulizi ya nchi ya Iran, ambayo lengo lake ni moja, ni kuhakikisha kwamba uwezo wa bezi za Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati unapotea kabisa. Kwa hivyo hali hii ya mashambulizi kutoka katika nchi ya Marekani na nchi ya Iran imekuwa ikiendelea, pamoja na kwamba imekuwa sasa hivi inaanza kuathiriwa na baadhi ya misimamo kama hiyo ya nchi ya Iran kwamba hawataki ceasefire, lakini vile vile imekuwa ikiathiriwa na swala kama la kuongezeka kwa players wengine katika jambo husika la mgogoro baina ya nchi ya Marekani na nchi ya Iran. Sasa katika mkusanyiko haya yote ni kipi ambacho tunachokiona katika jambo husika? Maanake lile ambalo tunaliona ni kwamba kwa hivi sasa kuna nafasi kubwa ya pressure zaidi kuongezeka dhidi ya nchi ya Iran. Kuna nafasi kubwa ya pressure zaidi kuongezeka dhidi ya nchi ya Iran, na hii inaweza kutumwa na mambo kadhaa. Kwanza kabisa ni hatua kama hiyo ya nchi ya Uingereza kutoa fursa kwa nchi ya Marekani kuweza kutumia sehemu ya bezi zake dhidi ya nchi ya Iran, lakini vile vile hata nchi za GCC, zile nchi za Gulf zimetoa tamko siku ya leo takriban, zikiashiria kwamba na zenyewe zina haki ya kuweza kulipa kisasi kwa kile kinachofanywa na nchi ya Iran, aidha kwa umoja wao au kwa upweke, kwa maana kwamba kwa nchi moja yenyewe kuishambulia nchi ya Iran au kwa umoja wao kushambulia nchi ya Iran. Hii ni move ambayo inakuja ikionyesha wazi kabisa kwamba inawezekana ikawa inasukumwa nyuma ya pazia kwa sababu ya msimamo wa nchi ya Iran kwamba hawataki ceasefire. Kwa hivyo katika mazingira namna hiyo, pressure ya nchi ya Marekani, ushiriki wa kuanza rasmi kwa ushiriki wa nchi kama ya Uingereza, lakini vile vile matamko kama ya GCC, haya yote yanakuja baada ya kuonekana kwamba msimamo wa nchi ya Iran ni kwamba hawahitaji ceasefire. Kwa hiyo kuna uwezekano wa pressure zaidi kuweza kuongezeka. Lakini je, pressure hii inaweza kubadilisha chochote? Bila shaka haiwezi kubadilisha chochote. Na haiwezi kubadilisha chochote kwa kuzingatia sehemu au sensitivity tunasema kwa Kiingereza. Yaani kwa maana kwamba yale maeneo muhimu ya hizo nchi husika ambazo zinaweza zikatumika katika kuleta pressure dhidi ya nchi ya Iran. Ukiangalia nchi kama za Gulf, kuanzia nchi kama za Qatar, Bahrain, Kuwait, nchi kama za Saudi Arabia, maanake ni nchi ambazo moja katika maeneo yake muhimu kama yale ya zile sehemu za uzalishaji maji ni maeneo muhimu sana, ambayo wanapoingia au wakisema labda wanaingia katika mgogoro moja kwa moja dhidi ya nchi ya Iran, manake maafa au madhara yanayoweza kujitokeza kwa upande wao yatakuwa ni madhara makubwa, kwa sababu sehemu ambazo wanategemea especially katika upande wa sehemu kama maji, manake kwa kiwango kikubwa wanategemea maji ambayo yanatengenezwa katika desalination centers, ambazo ni sehemu zinapatikana katika huba ya Uajemi, kiasi ambacho mashambulizi ya nchi ya Iran lao yataelekezwa katika center husika, manake vita inawezekana ikaisha siku hiyo hiyo. Kwa hivyo pressure ambayo inawezekana ikaletwa labda na zile nchi za GCC ambao ni jamaa wa karibu au wamekuwa na ukaribu mkubwa na nchi kama ya Marekani pamoja na nchi za kama Uingereza na mfano wake, maana yake ni kwamba labda ni pressure ya diplomasia. Lakini ushiriki wa moja kwa moja maana yake ni kwamba madhara yanayoweza kujitokeza ni madhara makubwa iwapo
baadhi ya senta tu muhimu zinaweza zikaguswa kama zile za uzalishaji maji, kwa kuzingatia kwamba nchi husika 60%, 70% na zingine mpaka 80% ya maji yao wanatumia maji ya bahari ambayo huwa yanatibiwa na kisha baadaye yanaweza kutumika katika matumizi ya kawaida ya binadamu. Hili ni jambo ambalo linaashiria wazi kabisa kwamba hiyo pressure ambayo inaonekana kwamba inaweza ikaja ndio, lakini kufanikiwa kwa kiwango kikubwa inawezekana ikawa na uwezekano mdogo. Lakini jambo lingine ambalo tumekuwa tukiliona ni kwamba nchi ya Iran imekuwa ikiendelea kuamini kwamba iko katika nafasi nzuri katika mgogoro husika, na hili linaweza ikapimwa na msimamo wake ya kwamba wamekuwa wakigomea swala la kusitisha mapigano kwa maana ile ceasefire, na hoja yao ya msingi ni kwamba wamekuwa wakishitumu nchi ya Marekani ni kama inafanya ujanja wa kutumia hoja ya usitishaji wa mapigano ili wao kuweza kujipanga pale wanapoona kama kuna mazingira upande wao yanakuwa sio mazuri. Kwa hivyo hali sasa hivi inaonekana kwamba kwa msimamo huo, licha ya kwamba katika ground inawezekana paka kuna mazingira tofauti, lakini kwa msimamo huo maana yake Irani wanaamini kwamba wao wana nafasi ya kuendelea kufyonza ile sehemu ya mashambulizi ya nchi ya Marekani katika namna ambayo inaweza ikaendelea kuwa na maslahi kwa upande wao, kwa kuzingatia kwamba mtikisiko ambao unaendelea duniani ambao unatokana na kupanda kwa bei za mafuta, maanake hauwezi kuongeza pressure kwa yoyote isipokuwa hasa kwa nchi ya Marekani. Kwa hivyo katika mazingira namna hiyo, maanake nchi ya Irani wao wanaamini kupanda kwa bei za mafuta hakuna kitakachopelekea mbele isipokuwa kupatikana kwa makubaliano ya kudumu kutokana na pressure ya jumuiya ya kimataifa au jamii ya kimataifa, kwamba mwisho wa siku itaisindikiza nchi ya Marekani kwamba sasa hivi mtakapoingia katika makubaliano yawe makubaliano ya kudumu na isiwe vinginevyo, kwa kuzingatia kwamba bei katika soko la dunia inakuwa inakosa utulivu kutokana na hali ya kuendelea kwa mashambuliano ya mara kwa mara. Lakini jambo lingine ambalo tumekuwa tukiendelea kulitazama katika mkusanyiko wa hili ni kwamba Rais Donald Trump au ile nchi ya Marekani kiujumla ni kwamba imejikuta ipo katika sintofahamu, kwa kuzingatia kwamba kuendelea kwa vita na kusitishwa kwa vita kote kunaonekana kwamba hakuna maslahi ya moja kwa moja kwa nchi ya Marekani. Kuendelea kwa vita hakuna maslahi kwa kuzingatia kwamba bado nchi ya Iran ina benki kubwa ya kufanya mashambulizi, kwa sababu eneo lote la Mashariki ya Kati maana yake ni eneo ambalo wao wanaweza kufanya mashambulizi, isipokuwa kuna baadhi ya maeneo yanaweza yasiguswe kwa kuzingatia kwamba ile grade ya mashambulizi bado haijafikia. Kwa mfano, kipindi cha vita takriban siku 40 tuliona baadhi ya sehemu za biashara zile commercial areas Iran walikuwa wakifanya mashambulizi katika sehemu kama zile. Lakini kwa hivi sasa inaonekana kwamba sehemu ambazo zimekuwa zinashambuliwa ni sehemu ambazo zina maslahi moja kwa moja ya kijeshi au yamekuwa zikisupport zile operations za nchi ya Marekani. Pamoja na kwamba sehemu za kibiashara ambazo zinamilikiwa na nchi ya Marekani au washirika wa nchi ya Marekani bado zipo, lakini kwa hivi sasa nchi ya Iran imekuwa haishambulii katika sehemu husika. Hili limekuwa likiashiria wazi kabisa kwamba kuendelea kwa mgogoro bado hakuwezi kuwa na maslahi kwa nchi ya Marekani, kwa kuzingatia kwamba mpinzani wake ambaye ni nchi ya Iran bado amekuwa na benki kubwa ya maeneo ya kushambulia ambayo yana madhara makubwa kwa nchi ya Marekani yenyewe na yana madhara makubwa kwa washirika wa nchi ya Marekani ambao mwisho wa siku ni lazima waweke pressure kwa nchi ya Marekani kuweza kustopishwa kwa mapigano husika. Lakini kustopishwa vile kwa mapigano bado hakuna maslahi kwa nchi ya Marekani, kwa kuzingatia kwamba makubaliano yote ambayo yataingiwa baina ya nchi ya Iran na nchi ya Marekani, kuna sehemu muhimu ambazo bado zinakuwa haziko katika udhibiti wa nchi ya Marekani, na hasa sehemu ya mlango bahari wa Hormuz ambaye ndio mama wa mgogoro husika. Bado nchi ya Iran imekuwa ikiamini kwamba equation ya mlango bahari wa Hormuz au mlinganyo au ile hali ya mlango bahari wa Hormuz haitafaa tena kurudi kama ilivyokuwa kabla ya vita. Ilivyokuwa kabla ya vita, manake meli zilikuwa zikipita bila masharti, bila vizuizi vya namna yote. Lakini kwa hivi sasa manake nchi ya Iran inachoamini ni kwamba swala la mlango bahari wa Hormuz katika kipindi cha vita litabaki chini ya udhibiti wa nchi ya Iran. Katika kipindi cha amani litakuwa ni swala la makubaliano baina ya nchi ya Iran na nchi ya Marekani na nchi ya Oman, pasi na yote kuweza kuingilia. Kwa hiyo hii ni hali halisi ambayo imekuwa ikiendelea katika mgogoro baina ya nchi ya Iran na nchi ya Marekani, pamoja na kwamba bado tumekuwa tuna muda au tumekuwa tunataraji kwamba tutakuwa tuna muda wa kuendelea kutazama hali husika ambayo imekuwa ikiendelea kubadilika, na tukitaraji kwamba huenda katika muda unaofuata mbele tunaweza tukapata taswira iliyokuwa bora zaidi ya hii ambayo tumekuletea. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa.
Nikuombe uendelee kufuatilia vipindi vyetu na nikuombe usahau kusubscribe, kulike, share pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.